Karibu tena mtazamaji. Nyumba sita zinazodaiwa kuwa za familia ya jamaa wanaoshukiwa kumuua kijana mmoja kwa jina Kevin Nabuti katika kijiji cha Esumeya huko Navakholo, kaunti ya Kakamega. Wakazi wa sehemu hiyo wanasema waliamua kuteketeza nyumba sita za familia za washukiwa, swala ambalo ni kinyume na sheria, wakisema Kevin Nabuti mwenye umri wa miaka 21 ambaye ni mchezaji wa mipira alikatwa kichwani kwa upanga na vijana wawili wanaojulikana. Naibu chifu wa kata ya Esumeya, Mary Rapondo, anasema marehemu alikumbana na mauti yake kutokana na mzozo wa kidosho kwenye disco Matanga, na sio kwamba kulikuwa na mgogoro mwingine. Mimi nilikuwa kwa nyumba saa 7 ya usiku. Nikasikia kelele nje. Kuamsha mzee nikamuuliza, "Nabuto, amka uende nje. Ama Kevin ako na msichana wa shule, askari wamekuja kumshika ama ni nini?" Wenzangu, ilikuwa ya maajabu. Vile alikuwa anaenda kuchukua panga atoke nayo, mimi nilifungua mlango na sikuwa na nguo. Kufika hapa nikapata mtoto wangu wamemrusha hapo chini na ametoa macho. Ametoa macho na anaguruma tu kama ambaye yani amechinjwa, ni ng'ombe yenye inachinjwa. Bibi yangu akatoka na mtoto yangu akaenda hospitali paka vile tumemrutisha hapa. Na watu wenye walifanya hii maneno wamecholikana. Watu wengi sana walikuwa na kadhabu kwa kila mmoja, na ikaonekana ya kwamba tuna sheria inayoitwa mila. Na hiyo mila imetendeka, ikaonekana ya kwamba watu waliohusika ama watu wenye wamesikika kwa hiyo msiba, mapoma zao, maneno imetendeka huko, wamechoma, na hiyo kawaita ni mila.